الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد إخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه والصلاة والسلام على نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيضا بعد أن أشكر من يزمك سبحانه وتعالى na kutegemeza sifa kwake yeye Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam watukufu wa Islam na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu kwani wenye kufaulu ni wale wa mchao Mwenyezi Mungu leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maudhui yetu itakuwa ni la haula wala quwwata illa billah hii ndiyo maudhui yetu la haula wala quwwata illa billah ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ya kuwa na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja Mwenyezi Mungu humjalia kila penye dhiki akapata njia ya kutoka kila penye uzito akapata njia ya wepesi pindi tu anapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha Mungu akatambia na humruzuku huyo mja mwenye kumcha yeye kwa njia ambayo yeye hata hakutarajia na yoyote mwenye kutawakkal kwake yeye Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kama anavyotambia ndiye mwenye kumtosha mja huyu kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kulifikisha jambo lake hakika ameajalia nyinyi kwa kila jambo ambalo kaliumba kuwa na kadari yake neno hili tulilolichagulia maudhui hii ya kusema la haula wala quwwata illa billah ni neno ambalo ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika sahihu al-Bukhari wa Muslim an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie qala asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtume rehma na amani zimshukie fi ghazwa yuko katika vita wa hiya ghazwa khaybara na vita hivyo vilikuwa ni vita vya khaybara فكنت خلف ناقة النبي صلى الله عليه وسلم ابو موسى الاشعري اسمع مني نلikuwa
Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Na baadhi ya masahaba wakawa hapo, fakuntu, nikawa akulu, nasema kwa maneno ambayo hayasikiki, la haula wala quwwata illa billah. Nikawa nalikariri neno hili, la haula wala quwwata illa billah. Wa baadhi sahaba, na baadhi ya masahaba, yarfauna aswatahum, wakawa wanainua sauti zao, bitakbir, kupiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, wa la ilaha illa Allah. Wengine katika masahaba wananyanyua sauti zao wakisema la ilaha illa Allah, wa kuntu uraddidu, na mimi nikawa nalirejelea neno hili la haula wala quwwata illa billah. Fajaani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akanijia mimi Mtume, rehma na amani zimshikie, waqala, akasema, ya Abdullah bin Qais, ewe Abdullah bin Qais, qul, sema, la haula wala quwwata illa billah. Sema la haula wala quwwata illa billah. Mtume hakuwa anajua kuwa huyu Abu Musa al-Ash'ari analikariri, kwa sababu mwenyewe alikuwa alisema kwa siri. Mtume akaja akamwambia qul la haula wala quwwata illa billah. Abu huyu bwana Abu Musa al-Ash'ari asema, na mimi nikawa naendelea kulikariri. Mtume akanambia fa innaha, hakika neno hili kanzun min kunuzil janna, ni kanzi katika kunuzi za pepo, yani ni mali makubwa na ni neema kubwa katika neema za pepo ambazo watu watakuwa nazo. Hili ni neno la wasia alilolikariri Mtume kwa sahaba huu, na wako masahaba chungu mzima karibu 19 wamekaririwa kulisema neno hili na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lina maana gani neno hili? Wanavyoni wametaja maana ya neno hili, maana la haula wala quwwata illa billah, annaka, ni kwamba wewe unapolisema hili neno, tubarri min haulik au tatabarra min haulik, unajitoa kujiepusha kutokana na mbingu zako na nguvu zako na hila zako, wa quwwatik, na nguvu zako, watatawajjah ila Allah subhanahu wa ta'ala min haulihi wa quwwatihi, kutegemea mabadilisho ya Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Unaposema la haula wala quwwata illa billah, ni kwamba wewe unajitoa kabisa kwa nguvu zako kuwa ndiyo mategemeo yako, kwa ila zako ambazo ndiyo mategemeo yako, unakwenda katika nguvu za Mwenyezi Mungu na tahawulatihi, na mabadiliko yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika maana. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas naye akasema katika neno hili radiyallahu anhu, man qala, yeyote atakayesema la haula wala quwwata illa billah, atakayesema la haula wala quwwata illa billah, faqad aslama wastaslama, hakika yeye amesalimisha na akajisalimisha, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maana na makusudio anatuelezea Ibn Abbas radiyallahu anhu. Sasa
neno alhaul min hala yahulu. Ukienda katika vipimo vya sarfa, neno hili alhaul ambalo ni masdar, ambalo linakwenda kwa fiilu madhi hala mudhari yahulu, haula ndiyo masdar, msingi wa hili neno. Maana yake ni vipi? Ukisema la haula wala quwwata illa billah, ay antaqilu au atanaqqalu, najihamisha au naondoka, alintiqalu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuondoka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na naondoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani naondoka katika hali fulani, naenda katika hali fulani. Aila haula, hapana hila wala mbinu ambayo mimi yusrifni minal maasiyati ila taa illa bihauli llahi ta'ala. Hakuna chenye kubadilisha wala hakuna mbinu ambayo itaniondoa mimi katika maasia ya kumuasi Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa mabadiliko ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo unaona tukaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kipindi cha adhana kwamba semeni kama anavyosema muadhini, illa fil hay'alataini, isipokuwa katika hay'ala mbili. Wakati imamu muadhin anasema hayya ala salah, au akiendelea mpaka kifika hayya ala falah, sisi ambalo ni wajibu tumeambiwa na Mtume ni kusema la haula wala quwwata illa billah. Ni kwamba hakuna hila wala mbinu za kunitoa hapa nilipo niondoke nende katika ibada ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Ibn Uthaymeen akasema makusudio ya neno hili, ukiliangalia neno billahi, albao bimaana fi, hii baa iliyoko hapa ina maana ya fi, bimaana inna fillahi, isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndizo zitakazoweza kunibadilisha mimi kutoka hali kwenda hali nyingine. Na tafsiri hii wengi katika masahaba wameitafsiri kama vile vile alivyoitafsiri Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wala haula, wala hakuna nguvu, min hala, min kutoka hali lghaflati anillah, ya kunitoa katika mughafala wa kughafilika na Mungu, illa bitawfiqin min Allah, isipokuwa kwa taufiki itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Wala haula, wala hakuna mbinu wala ila ambayo itanitoa mimi min ghaflati min Allah, kughafilika na Mungu, ila dhikrihi, kwenda kumkumbuka yeye, illa biauni min Allah, isipokuwa kwa msaada utokao kwa Mwenyezi Mungu. Wala haula, wala hapana mbinu na ila, min taksiri, kutoka katika upungufu, fi haki Allahi, katika kuzitekeleza haki za Mwenyezi Mungu, ila kashmiri, kwenda katika wingi na kuwa mchangamfu wa kufanya hayo, fi haki Allahi, katika haki ya Mwenyezi Mungu, illa billahi, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah an hadhihi al-kalima, kuhusu kilma hiki, asema Ibn al-Qayyim ya kuwa tahmilu, kilma hiki unapokitaja, tahmilu biha, wewe huwa umebeba kwa kilma hiki, athqalan, mazito,
wataktahimu, mazito haya unayapita na kuyavunja vunja yale ambayo ni mazito wakati unapolisema neno hili, wataktahimu biha ahwalan wa yadkhulu biha, na mtu huingia kwa kilma hiki, ala man yukhafu minhu, hata kwa yule ambaye yuogopewa, wakati wataka kukabiliana na yeye, fastamalta wa nataqta bihadhihi alkalima, ukatumia na ukatemka kilima hiki kwa yule ambaye watu humuogopa, wewe waweza kumshinda maadamu umekitegemea kilima hiki. La haula wala quwwata illa billah. Haya ni maneno ya Ibnul Qayyim. Turudi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika zama za Mtume, bwana Auf bin Malik radiyallahu anhu jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Huyu Auf bin Malik al-Ashja'i alikuja kwa Mtume, rehma na amani zimshukie, yashtaki, anashtakia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mashtaka yake. Faqala, akasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna bini fil asr, hakika mwanangu yuko katika mateka, ameshikwa mateka ya vita. Yani ni kwamba jeshi lilikwenda kupigana na mtoto wake akashikwa mateka. Faqal, baada ya kumwambia inna bini fil asri, asema wa innani ashtaki alfaqra, pamoja na hivyo nashtakia ufukara wa hali ya juu. Mwanangu kashikwa na mimi mwenyewe, mazito ya ufukara yanisumbua ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie, kuambiwa maneno haya, tena Auf alikuwa ametangulia kumwambia Mtume, na kwamba wa inna buqaa ummihi, na hakika kilio cha mamake ndicho ambacho kimenileta kwako. Mamake yualia kila siku kuhusu mtoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Auf, karir la hawla wala quwwata illa billah, kariri neno hili la hawla wala quwwata illa billah. Hili ndilo jawabu alilomjibu Mtume kumjibu Auf. Auf farajaa ila baitihi, akarudi nyumbani mwake kumweleza mkewe. Aliporudi mkewe, haraka haraka ajua pengine Mtume ashampa kombozi, pengine mali ya kwenda kukomboa au nini. Faqalat, akasema huyu mwanamke, madha qala laka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekwambia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala, kasema Auf, qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, karira la hawla wala quwwata illa billah, nyinyi wawili mulikariri nyumbani mwenu neno hili la hawla wala quwwata illa billah. Mimi na wewe tukariri la ilaha la hawla wala quwwata illa billah. Asema faqarra, wakaenda wakawa wamebakia wanalikariri lile neno. Katika kipindi cha usiku, faqalatil um, mara mama akawa yuwasema, wallahi inni la asma, na apa kwa Mola, hakika mimi nasikia, sauta Malik, sauti ya mwanangu Malik. Aliposema maneno haya, baba akamwambia, ni maneno gani hayo unayasema?
ibnuka fil kaid, mwanako mwanao huko katika vifungo, amefungwa. Wewe wasema wasikia sauti ya mwanao Malik. Aliposema maneno haya, mara wakasikia mlango wa gotwa. Waliposikia mlango wa gotwa, faraka wal ab, mara akanyanyuka baba kwa haraka, wal khadim kadhalika, hata ule mtumishi wao akanyanyuka kwa haraka. Walipofika mlangoni na wakafungua mlango, fa idha bi ibnihima, mara wampata mtoto wao amewasimamia. Baba akashangaa, mwana aliyeshikwa mateka. Leo Mtume katuambia, tulikariri neno la la ilaha haula wala quwwata illa billah, leo amekuja mlangoni. Tueleze ewe Malik, imekuwaje mpaka ukawa umefika hapa na ulikuwa umeshikwa? Fakala Malik, akasema Malik kumwambia babake, ewe babangu, alighafilika mlinzi aliyekuwa amewekwa kutulinza kutulinda. Alipokuwa katika hali ya kughafilika, na mimi nilikuwa mmeng'ang'ana na kile kaidi niliyokuwa ninafungwa. Wengine wanasema alikuwa amefungwa na ngozi iliyokauka, na ikifungwa mtu huwa kufunguka ni dhiki sana, ngumu, lakini akawa yuang'ang'ana. Wengine asema pale alipofungwa na hiyo ngozi ni mahali pia kuna vyuma. Asema nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, mara nikasikia kama kulegea zile nati zilizokuwa zimefungwa pale. Mara mikono yangu nikaichomoa katika vifungo vile, na tayari Haris ameghafilika. Mbele yangu kuna ngamia, nikampanda ngamia mbio. Nilipompanda ngamia, famarartu, nikapita bisaharihim, kwenye mbuzi wao, wana mbuzi wengi. Mbuzi akawachukua mbuzi 4000 yeye iwakimbia, na akachukua na mbuzi 4000. Alipofika nyumbani, baba amwambia, amuuliza haya, amweleza, na hawa mbuzi 4000 nilipita katika zizi lao, nikapita nao wote. Baba amwambia, mwanangu, ulipofungwa ni mbali na hapa tulipo, ilikuwaje mpaka umefika kwa haraka hivi? Amwambia, baba, kaanni raaitu almalaika tahmiluni bi ajnihatiha, vile nilivyokuwa naona natembea, naona kama kwamba niko juu ya mbawa za malaika wananibeba. Hii ni la haula wala quwwata illa billah. Angalia maneno haya, ilipofika kipindi cha usubuhi, baba aufa amwambia Malik, la naakhudh shatan hatta naati ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hatutachukua hata mbuzi mmoja mpaka twende kwa Mtume tumuulize, kwa sababu wewe umekimbia kisha ukakusanya na mbuzi wa washu, itakuwaje sasa mpaka tumuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma asbahu, walipopambazukiwa, fadhahaba Auf, akaenda Auf baba mtoto kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haja muamkua Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, abshir ya Malik, chukua bishara ewe Malik. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam matokeo yale, itakuwaje sasa hawa mbuzi? Mtume akamwambia, ya Malik, hiya laka, hao ni wako. La haula wala quwwata illa billah ni moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahi kumwambia Aba Huraira radhiyallahu anhu ya kuwa, akthir
zidisha ewe Abu Huraira min qawli la hawla wala quwwata illa billah, kusema la hawla wala quwwata illa billah, kisha akamwambia fa innaha babul janna, ni katika mlango kati ya milango ya pepo, yani jambo la kukusababishia kupita katika milango ya pepo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndipo ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa katika Isra na Miraj, Jibrili akapanda na yeye. Walipopita sehemu moja katika mbingu kukutana na Nabii Allah Ibrahim, kama alivyokuwa anasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasimulia maswahaba wake, kwamba mara nikamwona mtu ashbaha bi, anayefanana na mimi, huwa abuku, naye ni baba yenu Ibrahim alaihi salam. Fasala Jibril, akamuuliza Jibril, man ma'aka, ee Jibril, ni nani huyo ambaye uko naye wewe? Jibril akamjibu kuwa Muhammad, liye naye hapa ni Muhammad Ibrahim alayhi salam. Katika kukatakata maneno akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ee Muhammad, mur ummatak, amrisha ummati wako, fayukthiru, wazidishe, min qawli la hawla wala quwwata illa billah, kusema la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha, hakika neno hilo la hawla wala quwwata illa billah, min gharasil janna, ni katika mimea ya peponi, yani mbegu ya kupanda mti wako wa peponi, ni la ilaha illa la hawla wala quwwata illa billah. Haya ni maneno ya Nabii Allah Ibrahim kuyatuma kwa Mtume Muhammad kutuletea sisi salamu, kuwa tushikane nalo neno kama hili. Na alisema mengi Nabii Allah Ibrahim, ma anna alwaqt la yafi'una, pamoja na kuwa wakati hautukundukii. Katika baada ya kuondoka zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, laendelea kufanya kazi neno hili ama bado? Matokeo ni mengi ambayo yamefanya kazi kwa neno hili la haula wala quwwata illa billah. Kisa cha baba mmoja aliyekuwa na binti yake, akamhifadhisha Qur'ani. Binti akahifadhi Qur'ani, kisha fata'allamat, akaendelea kusoma katika madaris, hatta takharrajat min aljami'a, akaendeleza masomo mpaka akamaliza ndaki, akamaliza chuo kikuu. Alipomaliza chuo kikuu, katika hali ya kuwaishi, ikawa watu huja kumposa, lakini kisha hawaendelei kwamba ataendelea na harusi. Kila anaeleta posa yuarudi kisha enda zake, uleta posa, kila mmoja yuenda zake. Hatta bala, mpaka zikafika hizi posa, min 20 hatibin, wakosaji wangapi? 20, watu 20, kila mmoja anakuja kumposa binti huu, kisha haendelei, yuachana nayo, yuwaghairi kwamba hana haja tena ya kumuoa. Wakafika 20, mpaka baba akawa na wasiwasi, kama vile tufanyavyo wasiwasi, henda ikawa kuna mkono wa mtu hapa, ikawa ni jambo limemtia wasiwasi. Na hiki ni kisa baba mwenyewe kamsimulia mmoja kati ya mashehe, kama anavyo mashehe wengi wamekieleza, lakini huyu mmoja aeleza, Dr. Abdurrahman Al-Asawi, asema Asawi, Dr. Abdurrahman Asawi asema baba ndiye anieleza, ilipofika hali kama hii, nikawa na wasiwasi,
mpaka famili na mitaa yasema, mbona kila endaye hurudi pale, mbona kila mmoja huhairi. Tukafanya wasiwasi, tuna tabia mbovu ama nini? Asema katika hali ile, fajaa akribauna au fajaa ahadul aqari, akaja mwingine katika familia yetu tu ili kumposa huyu msichana. Alipokuja wakawekwa ili amuone, amwangalie, kisha atoe uamuzi wake. Akakaa kamwangalia, kisha akatoka. Falam yaud, naye hakurudi kama walivyotangulia wengine. Baba likantia dhiki zaidi, kwa nini na huyu wa familia yetu pia naye amekwenda hakurudi? Taabu imemshukia, roho haikumpa, akaamua kwenda kumfuata yule kijana. Akamwambia, mwanangu, wewe ni katika familia yetu, umekuja umeondoka, umemposa mtoto wetu wamtaka, kisha umeghairi, huja tujibu chochote, kuna nini? Akasema, mimi nazijua familia nzuri, na familia yenu si katika familia mbovu, ni familia ya watu wazuri. Lakini nilipokaa na binti yenu nilimkuta uso wake umbadilika, umekuwa wa ng'ombe, kisha anatoa na ulimi kama anavyotoa ng'ombe. Baba hapa sasa akaona, sijui tufanye nini. Sura ni ile ile, lakini kila bwana harusi anayekwenda, sura wewe humuona ni zile za sawa sawa, lakini yule anayekwenda kuposa humuona na mabadiliko ambayo si ya kibinadamu, wala hasiwa kukubalika na mtu yote kumuoa. Baba humuona na mabadiliko yale. Ikawa sasa washauriane na mama, wakashauriana na mama, tufanye nini? Twende kwa mganga, twende kwa pasta tukaombewe, manake tuko na hao hao Waislamu. Ikawa ni mambo yamewasumbua. Mama akamwambia babake binti kuwa, hal ta'arif mustajaba dua, je, wamjua mtu ambaye anaitikiwa dua? Pengine hapa mtaani kuna shekhe dua yake ya pasha kama piko inavyopasha, maana kinachopasha zaidi kwetu sisi mpiko. Ah, mashallah ya pasha. Je, kuna shekhe naye dua yake ya pasha kiombe ishakwenda kabisa? Baba akamwambia, la aarifu mustajaba dua, simjui mwenye kuitikiwa dua, bal aarifu mustajibu dua, bali ni mjuae ni mwenye kuitikia dua, mwenye kujibu maombi ndiye ni mjuae, simjui mwenye kuitikiwa maombi mimi. Bimaana aarifu Allah, namjua Mungu. Sasa tufanyeje? Wakamwambia, nashtarik. Baba amwambia mkewe, nashtarik, tushirikiane mimi na wewe, tula lei usiku mzima, nukariru la haula wala quwwata illa billah, tulikariri neno hili la haula wala quwwata illa billah. Faqabilat al-um, mama kalikubali hili. Ulipoingia usiku, baba akawa ndiye mwenye kuanza sema, faqarrartu la ilaha haula wala quwwata illa billah, nikalikariri neno hili la haula wala quwwata illa billah, kuanzia kuingia huo usiku mpaka imefika saa sita, mimi nayo tu la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Nikamwamsha mke wangu, akainuka naye sasa kuchukua sehemu yake nusu ya pili ya usiku, lakini nikaanza kuendelea naye, yeye ameanza na mimi naendelea na zile. Usingizi ukanichukua,
Baba asema usingizi ukanichukua. Usingizi uliponichukua, ikifika kitu kama saa saba na faraaitu ruya, nikaiona ndoto ambayo inanambia hakika binti yenu kafanywa sihiri na iko katika gofu fulani na imeekelewa jiwe. Asema nikashtuka usingizini. Niliposhtuka fi leilin dhu dhalamin damisin, katika usiku wenye giza la kisawa sawa, nikatoka usiku huo huo pamoja na kuwa ndoto imenielekeza kwamba ni mahali fulani, nikenda paka katika hilo gofu na nikafungua jiwe nikaliona na nikaipata hiyo sihiri. Nilipoipata nikaifumua fumua nikaitupa. Asema niliporudi nyumbani, famakathna shaharan, tukakaa mwezi mmoja. Baada ya mwezi, mara akaja bwana kumposa binti yangu, fa ana alladhi masattu yadahu, mimi ndiye nimemshika mkono bwana harusi nikamuozesha binti yangu. La haula wala quwwata illa billah, hata sihiri zote zaweza kumalizwa na la haula wala quwwata illa billah. Angalia huyu baba, si kisa cha kuwa ati kimetengenezwa, yeye mwenyewe ndiye msimuliaji na mashehe wengi, lakini hapa mmoja tu nilipenda kumtaja ni huyu bwana ambaye amekisimulia kwa uzuri, mpaka akasema mimi nilielezwa na babake huyu binti. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo ni neno ambalo twafaa tulitumie, fi humumina wa humumina, tulitumie tukiwa tuna hamu zetu na tuna humumi zetu na tuna duyuni zetu ambazo zimetubana. Wallahi tukilisema kwa kumtegemea Allah, ikiwa mtu ametudhulumu, ikiwa mtu ametupokonya, ikiwa mtu ametutumilia nguvu, kwa lolote lau tutaikariri la ilaha illa Allah, hata tulivyopokonywa tunaweza kuregeshewa au tukapewa badala zaidi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfunza yule sahaba, kijana akarudishwa baada ya kuwa alishtakia mangapi? Mawili. Kalipwa mangapi? Yote mawili. Mwana karudishwa, cha pili alichoshtakia ni ufukara, mbuzi 4000 akawapata. Kwa hivyo la haula la quwwata illa billah, tusidharauni, tuikaririni kila saa kwa hawaiji zetu, na tuwe na yakini wakati tunaposema Allah atatulipa kwa neno hili, kwa sababu ndiyo muntaha tawakkul ila Allah, upeo na mwisho ya kuonyesha kuwa wewe umemtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.